Leo mashabiki wa Gigmane wameamini ule usemi wa Gigmane wa kusema kwamba yeye ndiye mrembo ama mdada mwenye mvuto zaidi Tanzania. Yani anavyojisifiaga mara nyingi anasema yeye ndiye mdada pekee asiyependa kiki, lakini anajisema mara nyingi kwamba yeye ndiye kiki. Yani kiki inamfuata yeye, lakini yeye hataki kufuata kiki. Na anasema anaishi katika maisha ambayo ni ya uhalisia, yani anaishi real life, sio ya kuakti na kujiseduce kama wanavyoduce wengine, sio. Kwa hiyo Gigmane ameweza kuonyesha real face, lakini pia real appearance yake ambayo imemfanya aonekane kibichi kibichi yani, na watu wameweza kudondoka mate baada ya kuona muonekano wake wa kitotototo ambao ameweza kuonyesha katika ukurasa wake wa Instagram. Hii ni picha ambayo imeweza kutrendi sana, picha ambayo ameiposti ikiwa ni ya kwanza na imepata likes nyingi, karibia 25,000 mpaka hivi sasa inakimbiza zaidi. Ni kitu ambacho kimeonekana kabisa kwamba Gigmane huu muonekano wake umeweza kupokelewa kwa mikono miwili na watu ambao wanafuatilia maisha yake halisi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeweza kutrendi kwenye mitandao mingi ya kijamii kuhusiana na muonekano wake. Muonekano wa Gigmane huu hapa, kama unaweza kuicheki kwenye screen yako hapo, picha hii hapa imemuonyesha akiwa amesuka aina ama design ya msuku wa kikawaida, yani maisha ya kikawaida, kwa sababu tumezoea kina mama wale ambao wanatembeza mboga mboga, wanawake ambao wanaishi maisha ya kawaida sana kinyumbani nyumbani, basi wanasuka msuko huu hapa, na jina la msuko ni Twende Kilioni. Yes, mimani akina mama akina dada mnafahamu kuwa Twende Kilioni ni style ya nywele ya watu wenye maisha ya kawaida, na huwa inawapendeza sana wadada wanaposuka yani ni msuko ambao ni wa hali ya chini, lakini pia unakufanya uwe na muonekano natural, yani inakufanya uwe na muonekano ambao ni halisia, usio kuwa na mishatshat na mipachupachu mingi zaidi. Kwa hiyo hata hii hapa kwa Gigmane imeweza kuonyesha muonekano wake real, na kaonekana kabisa kwamba she's the among of beautiful girls in Tanzania. Kama hivyo hapo unaweza kumcheki Gigmane, ameonekana kabisa kwamba naye ni mmoja kati ya wasichana wa rembo Tanzania. Ameweza kudondoshiwa komenti nyingi, lakini pia na likes nyingi, lakini hakuishia hapo, ikabidi aposti tena picha nyingine. Baada ya kuona picha hizi hapa, sasa zimepokelewa vizuri na mashabiki zake, asije akasema oh mala oh ni moja tu ndo meibatisha, akaposti nyingine ambayo ni muonekano huo huo, mavazi yale yale, lakini style tofauti. Akapost nyingine akiwa ametupia miwani yake ambayo imemuonyesha katika muonekano mwingine tofauti, kwamba hata ukisuka hivi unaweza kuvaa pia hata miwani na ukapendeza. Lakini pia akapost picha nyingine ambayo imemuonyesha ameshaivua hiyo miwani, karudi tena kwenye muonekano wake. Lakini style za picha hizi hapa kama unavyoweza kuziona ni shot tofauti tofauti yani. Lakini Gigmane kadamsh kapendeza sana, kavutia na kanogea kabisa, na tunaweza kusema kwamba hii ni picha ya mwaka ya Gigmane ambayo imeweza kumuonyesha katika muonekano wake ambao ni halisia na imependwa na watu wengi. Dondosha komenti yako juu ya picha hii hapa ya Gigmane. Wewe kwako umepokeaje muonekano huu hapa mpya wa Gigmane? Je, unamshauri kitu gani kuhusiana na muonekano wake huu hapa ambao ameweza kuonekana nao siku ya leo, na mapokezi yake yamekuwa ni makubwa zaidi? Dondosha komenti yako, lakini usikose kunicheki kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Mimi napatikana kama Dibash Hussein, DBASHHUDASAIN. Hapo huwa naenda speed kidogo ili nisitumie bando lako na kukumalizia muda. Lakini pia nikukumbushe kwamba unaweza kusubscribe Dibash TV kwa kubofya button nyekundu ambayo iko chini ya video hii hapa, kisha kubofya alama kengele ili uweze kupata notification kila ninapoweza kuingia video yote mpya. Langu jina Dibash, kama nilivyokuambia hapo awali, niingilie pale kwenye kurasa wangu wa Instagram ambapo napatikana kwa jina moja tu, the Dibash Hussein, DBASHHUSSAIN. Next time I'll be back, see you next. Gigmane kadamshi kinoma noma.